Unapeleka msichana shopping. Unamlipia rent. Unampeleka saloon. Unamfanyia almost everything. Alafu asubuhi anakuamsha na text ya ujinga. Weki weki. Good morning, bro. Wanaume wanakuanga wajanja. Kitu unataka aseme ataisema. Lakini wanakuanga na strategy. Lazima atakupata. Mwanaume amelala anairudisha vizuri. Weki weki. Good morning, sis. After 1 hour, dem ana text. Mwanaume anaanza comeback. So, bro, where, what's up today? Mwanaume anaanza comeback. Not much. Napeleka Njeri lunch. Demu ndiye huyo tena. Njeri mgani? Of course, ule best yako. Demu anaanza, oh, unani play? Zii, mutu wezi play sister yake.